Swadakta mtazamaji, ni adhuri nyingine tena yenye bashasha ndani ya Switch Adhuhuri na kukaribisha. Langu jina ni Hadi ya Mwasiwa na mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara ni Michael Maidi. Zipo taarifa mbalimbali ambazo meza yetu ya habari imekuandalia, ya baadhi ya mambo tu ambao wamegonga vichwa vya habari humu nchini na vile vile kimataifa, lakini kwanza tuvipate vidokezo. Visa vya moto vyaibua wasiwasi kwenye kaunti ya Nairobi. Mpango wa kazi mtaani washika kasi kwenye kaunti kadhaa humu nchini, huku vijana wakihimizwa kuunga mkono ajenda kuu za serikali. Wizara ya Utalii yaidhinisha mpango wa kuwalinda wanyamapori kutokana na mauaji yanayotekelezwa na binadamu. Na mtazamaji, basi moja kwa moja kama ilivyo ada tuzipate takwimu za COVID-19 za ulimwengu mzima na kitaifa. Na mtazamaji, idadi ya maambukizi ya COVID-19 ulimwengu mzima sasa hivi ni milioni 19.2, huku idadi ya vifo ikiwa ni 717,017 na waliopona vile vile kutokana na virusi hivyo kote ulimwenguni ni milioni 12.3. Afrika basi idadi ya maambukizi imegonga milioni 1.0, idadi ya vifo ikiwa ni 22,000 na waliopona kutokana na virusi hivyo kwenye bara la Afrika ni 693,620. Ya maambukizi ya COVID-19 sasa hivi ipo kwenye 24,411, idadi ya vifo ikiwa ni 399 na waliopona ikiwa ni 10,444 mtazamaji. Na makali ya virusi vya korona yameathiri maisha ya Mkenya wa kawaida, huku athari hiyo ikionekana maradufu kwa watoto wanaoishi kwenye nyumba za watoto wasio na makao, kwani hali ngumu ya kiuchumi imefanya walezi wa watoto hawa kutoweza kumudu mahitaji ya watoto hawa, hususan wakati huu ambapo wanahitaji kuwa na vifaa kama barakoa na hata vieuzi kuweza kujikinga na msambao wa virusi vya korona. Mwanahabari wetu Amina Hussein alitembelea kituo kimoja cha watoto hapa jijini Nairobi na kutuandalia makala yafuatayo. Kwa umbali, taswira inayokutana na macho yako ni fiche, lakini unapokaribia unakutana na watoto walio na uchangamfu mkubwa. Nidhamu, amani na ustaarabu unatawala anga. Hili linatokana na malezi bora. Ni katika makao ya watoto yatima yaliyoko Dagoretti, kilomita chache kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Makao hayo pia huwa ni shule ya msingi. Watoto walioko hapa wana umri wa miaka tofauti, ila kuna mmoja aliye na miaka michache mno, mwaka mmoja unusu. Chimbuko la makao hayo yanaelezwa zaidi na muasisi wake Jacinta Nduru. We started in the year 2005. It started as a fellowship where we used to meet, interdenominational fellowship. We go every Wednesday and feed families who we felt were in need and pray with them together. And it's in that process that we realized feeding alone was not helping, because this week we could go to a family, the other week we could not go back to the previous family, and as well as we realized whatever maybe we gave this week, they may have been in need of rent and you've brought for them food. And we found so many children by then are not going to school. That was in the year 2005. There was a slum here called Kwanganga slums. So we felt as a group, if we extended our help to the children, if a child is nurtured and given education and all basic needs, then in the future they can rely on themselves, and of course their families, and the entire community now is going to grow well. Kwake Jacinta, hali si hali tena. Korona imewasili nchini na inakata kuwili. Uchumi umeharibu taratibu ya makao hayo ya watoto. Wasamaria wema hawaji kwa urahisi. The Minister of Education has directed, but we are trying our best. As we know, it's health. When children are healthy, then it's going to minimize even our expenses. So we've tried our best to have, but like in the sleeping areas, you'll find it's difficult for us now that maybe the well-wishers who have been helping are less as compared to those other times, and children are needed to stay maybe in a town in a band. The distance is not as much as it's needed. Though we are trying our best, we are trying to make sure at least they wash their hands. That one is compulsory. But the rest of the things that now, maybe wearing mask every day, that one we cannot afford. Si hilo tu, pana changamoto nyingine. Uwezo wa kununua barakoa haupo.
Watoto pia husongamana kwenye bweni. Those who are HIV positive, so far those are the ones that we are struggling, because now, as we know, the issue of COVID, they need to take balanced diet, and it's really a challenge for us. At times what we are offering is maybe githeri or ugali with the skuma. That child is not really getting the immune is not going to be well. Jitihada za Jacinta hatimaye zilizaa matunda. Dalmas Ayuso, ambaye ni mmoja wa vijana waliolelewa na Jacinta, ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton kilichoko mjini Nakuru. Awali, Dalmas alipofanya majaribio ya kidato cha 4, hakuridhika na alama ya C-, akajiradidi na kujizolea alama nzuri ya B, na hapo akajaliwa kupata mthamini wa kuyafadhili masomo yake. Accessing the teachers is hard, and also challenges here and there, like maybe settling some bills, water bills, electricity bills, food, which is also it's a basic need. Everyone needs food. Yeah, besides all other things, food is very vital. So these are challenges people are facing due to COVID-19, being that we are not alone. The whole world is affected, and when they're affected, we too are affected. Wasomavyo wa Swahili, papo kwa papo, kamba hulikata jiwe. Jacinta anaamini jiwe la ulitima utakatika hivi karibuni. Katika shule hii ya Dorcas, wamebaki na matumaini tu, licha ya korona kuleta vikwazo vingi. Lakini palipo na nia, pana njia. Nikiripotia runinga ya Switch, jina langu ni Amina Hussein. Na asante sana Amina Hussein kwa taarifa hiyo komavu. Tukisonga mbele ni kwamba mikasa miwili ya moto imetokea usiku wa kuamkia leo. Mkasa wa kwanza ukiwa umetokea katika soko la Marikiti hapa jijini Nairobi na kusababisha hasara kubwa ya mali. Mkasa mwingine ukiwa umetokea sawia na huyo katika eneo la Umoja kwenye jiji la Nairobi kusababisha kifo cha mtu mmoja. Mikasa hiyo imekuwa sio ya kwanza kushuhudiwa hapa jijini Nairobi, kwani mioto imeonekana kuongezeka kila kukicha, haswa katika masoko tofauti na kuacha baadhi ya wanabiashara bila chochote wakati huu mgumu wa janga la corona. Mwanahabari wetu Njoki Merita anaarifu zaidi. Kwa baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Marikiti, butwaa na huzuni zimejaa nyusoni, kwani biashara zao zimeathirika pakubwa. Ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya wafanyabiashara katika soko la Gikomba kuathirika na mkasa wa moto, na wengi wao hata kurudi nyumbani baada ya mkasa huo. Kulingana na baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Marikiti, mkasa huu umetokana na mzozo wa ardhi hiyo. Katika eneo la Umoja, mtu mmoja amepoteza maisha yake baada ya manyumba kadhaa kuteketea kabisa. Moto huu ambao unasemekana kuanzia katika banda moja la magari limeteketeza manyumba kadhaa katika mtaa huu. Njoki Merita, Switch Adhuhuri. Zaidi ya Wakenya 85% wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, na 40% waliohojiwa wakisema kuwa riziki wanayopata inaweza kuwatosheleza kwa siku moja pekee. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la Twaweza kuhusiana na madhara ya COVID-19 humu nchini. Daniel Karuki anaarifu. Utafiti huu uliofanywa na Twaweza uliwahusisha Wakenya 3,000 kutoka pande zote humu nchini kuanzia mwezi wa Mei hadi Juni mwaka huu. Findings that we're about to present are based on data that we collected recently. The survey was about COVID, and in particular we collected information on their knowledge, attitude and practice. Utafiti huu pia ulionyesha 63% ya Wakenya wanafahamu kuwa kuna virusi vya COVID-19. 85% wakikubali kuwa msambao wa corona unaenea haswa kwa maeneo ya umma. 38% wakisema wana chakula ya kuamudu kwa siku moja tu. Tupo katika pitapita zetu hapa jijini Nairobi kutafuta maoni ya Wakenya kuhusiana na ripoti hii ya Twaweza. Tunategemea sasa hapa Waislamu na Wahindi. Unaona watoki kwa nyumba. Sasa hata kama ni kutumana venye angekilete personal anunue vitu mingi, hawezi ninunulia. Anunua tu kiasi, kesho atume made tena hivyo hivyo. So biashara yangu imeenda chini kabisa. Hii biashara imeenda vibaya sana. Manaka hata kupata chakula ni ngumu. Unakuja hapa, unashinda hapa, unatoka hata na pesa iwezi kukununulia chakula hata ya usiku moja. Nyumba kulipa, tumeshindwa mpaka kulipa. Idadi nyingine ikionyesha kuwa 28% tu ya Wakenya wanamjua mtu aliye au aliyeaga kwa sababu ya virusi vya corona. Okay, sijajua mimi mtu personally ameaga.
lakini nimeshasikia mtu ni mgonjwa rafiki. Mimi naamini ugonjwa upo. Naamini ugonjwa upo kabisa, na tena upo kabisa, na tena upo kwa kila raia. Ugonjwa upo. Lakini sasa ni vile serikali inabidi tupunguzie pia mahitaji. Kuna daktari alikufa. So tunajua corona ipo kila wakati, tunanawa mikono, tuko na sanitizer. Acha apige picha. Asilimia 66 ya Wakenya wakisema kuwa wanarithika na vile serikali inafanya kazi, lakini walipoulizwa kuhusiana na serikali ya kaunti, idadi ile ilipungua. Government ya Uhuru inafanya kazi, manake kama sio yeye hata sanitizer hatungepata. Mwenye alituletea ni MP. Hata ingawa Wakenya wengi wanaonyesha dhana tofauti kuhusiana na virusi vya corona, idadi ile inaonyesha kuwa Wakenya wengi wana wasiwasi kuhusiana na hali yao ya kiuchumi kuliko ya kiafya. Daniel Kariuki, runinga ya Switch. Na mtazamaji, nambari ya kusema nasi moja kwa moja kupitia ujumbe mfupi ni 22999 au unaweza kuzama kidijitali utupate kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tumejaa pale kwenye mtandao wa Twitter @SwitchTV Kenya, wa Instagram na Facebook vile vile. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa utalii Najib Balala ameidhinisha mpango wa miaka 10 wa kuwahifadhi wanyamapori humu nchini ambao wako katika hatari ya kuangamizwa na binadamu. Mpango huo unaniwa kuongeza idadi ya wanyamapori. Ulitarajiwa kuidhinishwa na kuafikiwa tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu. Mwanahabari wetu Fatma Ngwena ana taarifa zaidi. Wanyama ambao wanasemekana kuwa katika hatari ni simba na fisi. Lion, the hyena strategy and recovery. This is the second time we are doing it. Kwa miaka miwili iliyopita, idadi ya simba ilikuwa 1970, lakini sasa idadi imeongezeka hadi 2849 baada ya juhudi za serikali kuwalinda kutokana na athari za ugomvi baina ya binadamu na wanyama. Aidha, fisi pia wameorodheshwa kuwa miongoni mwa wanyama wanaoathirika na ugomvi huo. The last 2 years were 1970 or 1970 lions. Today it has been confirmed by my team. We have 2,489 lions that have been counted in the country. Waziri wa utalii Najib Balala, ambaye alizindua mpango huo katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, alieleza kudhabishwa kwake na hali hiyo. But we cannot take the law in our hands by poisoning or killing these animals. We cannot do that. There is a law to protect these wildlife. And there is a law to protect humans as well. That's why we have the Human Wildlife Compensation Scheme. Aidha, anaeleza haja ya kutatua mzozo huo ili kukabili mauaji ya kiholela kwa simba na fisi, akiongeza kuwa serikali imetenga fidia milioni 120 ya tangu mwaka 2014 inayonuiwa kufidia madhara yanayotokana na mashambulizi ya wanyamapori kwa binadamu. Kulingana na gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, serikali yake inafanya jitihada kulinda mbuga ya Masai Mara. Assuming there is congestion, it is the lodge to live, not the animal. Because that's why it is gazetted. That's why it is gazetted. You know? So, Bwana Waziri, I can assure you that really as a, leadership of this county, we totally are here to ensure that these God-given animals which have been here forever, that we must protect and conserve for posterity. Mamlaka yanayosimamia mazingira nchini NEMA yanatarajiwa kuhakikisha mikakati itakayowekwa inafuatiliwa. Fatma Ngwena, Switch Adhuhuri. Na mtazamaji, mimi nachukua mapumziko mafupi tu kupunga unyunyu, ila wewe ganda papo hapo, nitakupata muda si mfupi nikupashe taarifa zaidi. Na mtazamaji, karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Tukisonga mbele ni kwamba vijana humu nchini wamehimizwa kuunga mkono ajenda 4 kuu za serikali ya Jubilee kila wanapofanya uvumbuzi wao wa kuinua hadhi ya uchumi nchini na pia kuinua viwango vya maisha. Katibu mkuu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Nadia Ahmed amesema vijana wanahitajika kuwekeza katika maisha yao ya baadaye ili kukabili changamoto ya umaskini badala ya kusubiri ajira. Akiongea mjini Mombasa wakati wa mkutano wa washikadau kwenye sekta ya teknolojia na mawasiliano, katibu huyo Nadia Ahmed amesisitiza umuhimu wa kushirikisha vijana katika kusukuma ajenda ya maendeleo nchini. Tuko na platform yaitwa Whitebox. Whitebox ni platform ambayo tunawakubali vijana waweke uvumbuzi wao hapo online.
Kitu kimoja ambao ni kuwa paka uvumbuzi wako uwe una support the Big Four agenda ya His Excellency the President. Ikiwa yako iko katika katika hizo 4, then uende hapo kwa hiyo whitebox.go.ke uweke uvumbuzi wako hapo na uendeleze. Aidha, akiwa Pwani, alikutana na vijana ili kupata maoni na changamoto zao kwenye mpango wa kitaifa wa usafi wa mazingira, yaani NHP, uliopewa jina la Kazi Mtaani, uliozinduliwa na serikali kuwashirikisha vijana katika maendeleo na kuwashughulisha ili kutoka kwa athari mbaya ya janga la corona. Ikiwa wewe unaona huwezi kufanya hivyo, tuko na regional coordinator katika ofisi yetu ya wizara across the country. Sasa wewe tu ujue iko wapi na ujue ni nani na uende uzungumze naye na atakueleza. Tuna mapartners tofauti ambao tunafanya kazi nao katika wizara. Vijana katika eneo hilo wamehimizwa kuwa na subira, kwani serikali inafanya jitihada kuhakikisha mishahara yao haicheleweshwi. Nyakundi Kelvin nikiripotia Switch TV. Mpango wa serikali kuu unaopania kunadhifisha mazingira na kuwapa vijana nafasi za ajira almaarufu Kazi Mtaani umepongezwa na kuboresha usafi wa mazingira na kupunguza kiwango cha uhalifu kwenye mji wa Kisii wa kaunti hiyo kwa jumla. Kulingana na naibu kamishna kaunti ya Kisii Leonard Mguto, kufyekwa kwa vichaka kwenye maeneo tofauti kumepunguza visa vya ujambazi kwenye kaunti hiyo kwa kiasi kikubwa. Mpango wa serikali kuu unaojulikana kama Kazi Mtaani umeonekana kupokelewa vyema na kiasi kikubwa cha Wakenya na kupongezwa kunadhifisha mazingira na kupunguza kiwango cha uhalifu kwenye jamii. Naibu kamishna wa kaunti Leonard Mgute amepongeza juhudi za vijana kufanikisha mpango huo. Tayari takriban vijana 3,000 wakinufaika na mpango huo kwenye kaunti ya Kisii. Aidha, Mugute ameelezea changamoto wanazokumbana nazo kama vile ukosefu wa vifaa vya kutosha. Because the youth were expecting to be paid for the 11 days that they have worked, but they had been paid for only 4 for both supervisors and the workers. But that has been addressed now, and I'm sure they have received their payment, especially after the intervention of our county commissioner. Kwa upande wake, Elizabeth Atemi ambaye ni miongoni mwa maafisa wanaosimamia mpango huo umepunguza visa vya uhalifu hususan baada ya kufyekwa kwa vichaka kwenye maeneo yaliyotumika na wakora. They have already started realizing the benefits of working with the government during this COVID-19 time in alleviating the suffering of the youth and cushioning them against the effects of the pandemic, and also improving on their livelihoods. Aidha, vijana pia wameonyesha furaha yao katika kuhusishwa na mpango huu, hasa wakati huu mgumu wa kiuchumi ambapo taifa linakabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Vijana walioko kwenye kitengo cha huduma ya vijana ambao pia wamenufaika na mpango huu wameelezea hisia sawa. Wengi ili janga la corona lilikuwa limetufanya tukapoteza kazi zetu, lakini government imejali maslahi yetu ikatupatia kazi na tumebenefit sana. Tangu corona iliingia hapa Kisii ama Kenya, vijana hawana kazi. Kwa hivyo naambia serikali vijana waendelee mpaka miaka mbili ama miaka 3 ndio watapata sabuni ya kujisaidia. Mwakilishi wadi wa Kisii ya Kati Kefa Mogaka amepongeza serikali kwa kuwakinga vijana na athari ya makali ya virusi vya corona kwa kuwapatia mpango huo. Mpango wa Kazi Mtaani tayari umeshika kasi kwenye maeneo tofauti humu nchini na vijana zaidi wanatarajiwa kunufaika na mpango huo. Emmanuel Terer, Switch TV. Na tukisalia kwenye kaunti ya Kisii, wakaazi wa kijiji cha Nyaura, kaunti ya Kisii, wanalalamikia ujenzi mbovu wa mabomba ya maji yanayopitishwa katika shule ya msingi ya Nyaura. Aidha, wanamshutumu mbunge wao wa eneo hilo kupeana nafasi kwa njia ya mapendeleo bila ya kuzingatia tajriba. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Wilfred Siko, shule ya Nyaura iko katika hali ya kutamausha huku viongozi wakijitia hamnazo. Wakazi wa kijiji cha Nyaura katika kaunti ya Kisii wanalalamikia ujenzi mbovu wa mabomba ya maji ambayo yanawekwa kupitia kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Nyaura. Wanasema kuwa hela ambazo zimetumika ni takriban shilingi milioni 1, lakini kazi inayofanyika haionyeshi taswira yoyote ya thamani ya fedha hizo. Milioni
lakini ile kazi ambayo inafanywa haiko worthy, kwa sababu hizo culverts ambazo zimenunuliwa hazitoshi hiyo 1 million. Ile wangefanya ni wangechukua mfano kama ile daraja ilijengwa pale chini ikaanguka, wakakuja na zile wires wa 16 wakasimamisha, wakajenga tunnel kubwa. Wangu ni Richard Nyakatonge na wakeva mrefu. Hatuna furaha hata kidogo kama youths wa Nyaura, kwa sababu ile kazi inafanywa hapa hatuoni kama tunastahili kufanywa kazi kama hiyo. Ukiangalia vizuri hata maji wanafunzi hawana ya kutumia. Makarabati ndio wameanza kuweka vibaya yenye haiwezi saidia, iwezi maliza hata mwaka moja. Hakuna haja waharibu pesa ya kutengeneza vitu zenye hasiwezi chukua muda mrefu. Aidha, wanatamaushwa na jinsi kandarasi hiyo ilitolewa kwa mtu ambaye wanadai hana tajriba yoyote kwa uhandisi, pamoja na kuwa kandarasi hiyo ilipeanwa mtu mwenye ukoo wa mbunge Richard Tonge bila kuzingatia ujuzi wake kazini. Tunamuomba mbunge wetu Bwana Tonge kazi ya kupatiana kwa watu wa ukoo, watu ambao walikuwa vibaraka wako wa kijamii wakati wa siasa, watu ambao hawana tajriba yote, tunaomba urudishe na urudi kwetu, tukupatie watu ambao the contractors that they are qualified. Bila shaka ni mjadala ambao endapo hautasikizwa, basi watoto wa shule hii watakuwa na muda mgumu, ikizingatiwa kuwa shule hii mbali na ukosefu wa kiwanja na hatari ya mtaro huu unaokodolea macho, hali ya madarasa na vyoo ni ya kutamausha mno. Miti ukielekea huko mizizi iko karibu mpaka ofisi ya mwalimu mkuu. Madarasa yameanguka, hayapakwa rangi kwa muda mrefu, lakini tunaambiwa kwamba kuna pesa inatoka katika CDF. Hatujui hiyo pesa ya CDF inaelekea wapi. Wycliffe Siko, Switch TV. Serikali ya kaunti ya Kitui imepeana mafunzo kwa zaidi ya wakulima 100 wanaofuga nyuki na maafisa 10 wa kaunti hiyo ya katika jumuiya ya kitaifa inayoonyesha namna ya kuleta nyuki ili nao watoe mafunzo kwa wakulima wengine wa vyama vya ushirika wa kilimo cha nyuki. Mafunzo hayo yananuia kuboresha utunzaji wa nyuki katika kaunti ya Kitui. Kitui ina vyama 5 vya ushirika wa wafugaji nyuki na wanachama zaidi ya 10,000. Nyakundi Kelvin ana mengi zaidi. Kulingana na wakulima hao, kuanguka kwa uzalishaji wa chakula, uhaba wa maji na mvua isiyo na uhakika kumewafanya kubadili namna ya kuzalisha mazao na hata kugeukia ufugaji nyuki, kwani kwao ina faida kubwa zaidi. Kukosa maarifa kwa kilimo bora cha nyuki kulikuwa kunawazuia kuwa wafugaji nyuki waliostawi, lakini mafunzo hayo yanayotolewa na serikali yatakuwa ya manufaa mno. Mwenyekiti wa wafugaji wa nyuki wa kundi la Kiomo Kiethani, Stephen Kioko, ameisifia serikali ya kaunti ya Kitui kwa kuunganisha wafugaji wa nyuki na kuwapa mafunzo ya kisasa ili kuhakikisha ubora wa mavuno ya asali. County government imetushika mkono sana, tukashikana na tumepata elimu, maana ile miziga ya nyuki ya kizamani tumeona wakati tulikuwa tukitumia bado iko na manufaa kwetu. Kulingana na Daktari Temi Mutia, miti ni ya muhimu katika uvunaji wa asali, kwani nyuki watapata maua ya kufanikisha uzalishaji wa asali zao. Maana tutawapatia special training ya hii ya ufugaji wa nyuki na pia ile ya kuzalisha yule malikia wa nyuki pia tutawapatia. Na tutakuwa na tree nurseries za ile miti inapendwa na nyuki, ndio tuweze kuitoa kwa wingi, na ile misitu iko area hii, ile milima iko area hii. Pia tunataka hii cooperative iweke mizinga kwa wingi. Wafugaji nyuki ambao hawajajiunga na vyama vya ushirika wamehimizwa kujiunga na mashirika hayo na hata kushiriki ukulima ili kuboresha usalama wa vyakula. Nyakundi Kelvin nikiripotia Switch TV. Tisa anasema the show is great, I'm very touched. Ni Tom from Naivasha, asante sana Tom. Kawaida ndani ya Switch mchana hapa Ulu ni Joseph Mopi, asante sana Joseph. Switch TV mkojua kusema ni nani, lakini asante vile vile. Fatma kutoka Chuda anatazama Switch na familia yake, anatupata vizuri, asante. I'm watching Switch TV from Nyeri, it's Valishi, asante sana. Ni shabiki sugu wa Switch TV, anatazama akiwa Machakos. Faraji, asante sana kwa kutazama. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukuaga. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Michael Maidhia. Uwe na siku njema.